Naam, ni habari ambazo zinazidi kutembea katika mtandao ya kijamii. Ni ajali ambayo ilifanyika jana katika barabara kuu ya Nakuru-Eldoret Express ambapo trela moja iliweza kugongana ana kwa ana na gari mbili za matatu zilikuwa zikielekea Kasabet. Ajali ilipelekea kupoteza maisha ya watu wanane na wengine majeruhi 23 kupelekwa hospitalini. Je, ajali inawadia baada ya wiki chache zimepita ambapo tulipoteza maisha ya watu watatu ambao walikuwa ikiwemo wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Harvest. Je, tunapoelekea kwenye sherehe za Krismasi, barabara zetu zinazidi kupata changamoto ikiwemo katika hali ya usafiri. Tutazidi kuhimiza madereva wakazingatia sheria za barabarani ili tukaweza kukomesha ajali ambazo zinapelekea kuwapoteza tulio wadhamini na kupelekea wengi kuwa mayatima. Je, tukielekea kwenye sherehe hizi, tunaomba Mungu akawafariji waliowapoteza wana wao na walio hospitalini tunawatakia nafuu.